Tuna ni kwamba vijana kutoka mitaa ya mabanda ya maili 4 Huruma na Roadblock County ya Uasin Gishu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja kujitolea kujenga uwanja wa michezo utakaotumika kutambua talanta miongoni mwa vijana na kuwaelimisha kuhusiana na hatari za kutumia mihadarati. Mwanahabari wetu John Wanyama ana mengi kuhusiana na haya. Maeneo haya ya mabanda yamefahamika sana kwa unywaji wa pombe haramu pamoja na dawa za kulevya, huku vijana wengi wakifungwa na uraibu huo. Hali hii imesababisha mhisani huyu Mohamed Ahmed kuacha ukulima wa mahindi na kutengeneza uga wa michezo unaolenga kuwafaidi maelfu ya vijana ambao wana talanta na pia kuwarekebisha tabia wale wanaotumia vileo katika mitaa hii. Kwanza vijana wetu wa kwanza wa Kiislamu wengi wameingia katika mambo ya kula miraa, mkoka. Ndio kwa maana tukaamua tukatengeneza miradi. Michezo husaidia hata kwa rehabilitation kwa watoto. Kwa sababu gani? Kama ametumia mihadarati, mazoezi husaidia mtu kuelevate your heart rate and then in so doing boost your immune system, cleans your system. Tumeamua kujiunga pamoja siku hii ya leo badala ya kukaa idle nyumbani. Tumetoneli kiwanja. Kiwanja kitambo tulikuwa tunalima mahindi, lakini maona ifanye. Nikonani tujenge kiwanja vijana waweze kuchezea hapa ndani. Kizungumza wakati wa kuzindua uwanja huo, wakufunzi mbalimbali kutoka Eldoret wamesema uwanja huu ni muhimu sana kwa kutafuta na kukuza talanta miongoni mwa vijana. Pia wameongeza kuwa licha ya kaunti hii kuwa chimbuko la wanariadha tajika, hakuna viwanja vya kutosha vya kufanyia mazoezi. Wito wetu kwa serikali za kaunti ni kujua kwamba hawa vijana ndio viongozi wajao, na iwapo ujana utaharibika, basi hatuna nchi kama katika nchi yetu hii. Nashukuru sana kwa ajili ya mazoezi ambayo inaendelea. Imenisaidia kwa upande wa kuweza kuunda mwili yangu. Wakiongozwa na Hamisi Wasabo, wakufunzi hao wamesema watajitolea kuwafunza vijana hao bila malipo ili waweze kuwavutia vijana wengi kuanza na kuenzi mazoezi. Hamisi anasema inasikitisha sana kuona vijana ambao wangetegemewa sana kulijenga taifa hili wamepotoka kwa kujihusisha na dawa za kulevya. Si kazi lazima usome uwe daktari ule wazazi wanastiza ufanye sijuwe nani na nani. Hapana, hii michezo ni talanta kubwa na inaweza kupa ajira njema hata kuliko zile kazi za kusoma. Ni kweli ni uchungu sana, sababu wazazi wengi wametumia gharama kupeleka shule, kusomesha na mambo mengi kuwalea, alafu baadaye kuja kuona kijana yako ule ulikuwa unamtarajia kwamba kesho akusaidie unamwona katika hali ambayo kwamba sio sawa. Ni nakuuma sana. Na ndio naona pia nashukuru serikali kubadilisha masomo 844 system, wakameka CBC ili watoto waanze kutambua talanta zao katika utoto wao, wakikua iwe rahisi kuwasaidia. Changamoto sasa ni kwa serikali ya kaunti kujifunza kutoka kwa watu binafsi kama hawa wenye nia njema ili wajenge viwanja kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Wanaosema usemo mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ni wajibu wa kila mmoja kuwalinda na kuwalea watoto ili wasaidike kutambua talanta zao mapema. John Wanyama, Runinga Citizen, County ya Uasin Gishu.